najua hii ndio itaniambia ni size gani. Mpaka betri yako hizi ni fitting. Sasa kiritoka hii fitting, hii ni kama hii ni T. Hii ni T. Hii ndio inaangukia, sio ya chini, iko na shida. Lakini bado hata hii unaona imerasa. Hiyo ndio inatoka. Inatoka hapa hata tanka ilikuwa inamwaga maji, iliwacha. Christopher iko mamba hapa, usione tu hivyo. Iliwacha kuliki. Nataka nichukue betri. Hii ni Getrivan. Nataka nione size ya betri. Twende. Iko na starter ingine.